Tuombe. Mimi kwa majina naitwa Spana Boy wa Sakaja. Sakaja mwasalimia sana. Kitu ingine nataka kuambia. Eti mnasema eti rais anafanya kazi juu ya magari. My friend, mimi wacha niwaambie bwana. Niwaambie tu hapa ukweli. Nyinyi tafuteni vile mnajipanga mkuje. Na kama mtajipanga sisi to ready tunajipanga. Nawaambia ukweli, mwachane na hii kitu ati mnataka kutuletea vitu zingine yenye hakuna. Rais yako kazi. Na jana mmeona alikuwa kule Western. Na sisi already sisi Waluya tumeenda hiyo ngambo ile ingine. Sahi bwana, kila mtu akule kwao. Msifikirie sahi mimi ndakuja hapa ati nakula kwenyu, hakuna. Sahi William Samoei Ruto ako kazi. Na kazi ambayo anafanya already ametuambia sisi, ametuambia kuwa ya kwamba mumiasi itafufuka. Na mumiasi kufufuka lazima mumiasi itafufuka kutoka ukibali. Sahi sisi tumekuwa tukikaa nje. Sahi lazima tukua kwa hiyo serikali, maana hiyo serikali ni yetu. Wewe watu kama unapiga kelele, sisi kama watu wa Western tuko ndani ya serikali na hakuna mtu atatupinga. My friend Sakaja ako hapa, ngoja kwanza. Sakaja ako hapa, mimi niko hapa. Mimi wacha niwaambie ukweli, leo nitawaambia muende mjipange mkuje 2027 na tutawanyorosha. Niwaambie ukweli, saa hii William Ruto amesema mumiasi anaifufua, tuantoe anafufua. Eti mnataka sisi tuendelee kuimba wimbo ingine ya opposition? Hatuwezi. Mutakula ngoo, hakuna Mluya mwenye atasema opposition ngoo. Waluya wote wako kwa serikali. Asante.